Mtazamaji wangu, tunapojaribu kuangalia serikali ya UDA vile inazidi kusonga mbele, mambo yanazidi kuenda mrama, na ikifika mwaka wa 2027, UDA itaweza kupoteza viti vingi sana. Mimi kama mchanganuzi wa masuala za kisiasa, nimeweza kufanya ile survey na nikaangalia, nikaona kwamba baadhi ama wengi wa wabunge ambao waliteuliwa ama walichaguliwa na chama cha UDA walichaguliwa kwa sababu ya umaarufu wa chama, wala hawakuchaguliwa kwa sababu ya uweledi wao wa kazi, ama hawakuchaguliwa kwa sababu ya ile nafasi wako nayo ya kufanya kazi. Kwa hivyo wengi wao walibebwa na upepo wa UDA. Na sasa hivi tunapozungumza, mambo yanazidi kuwa mrama. Nataka tumsikize Kasimo Choi ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto na pia anapenda kufuatilia sana masuala ya siasa hapa nchini Kenya. Ameweza kuyatamka mazito sana na akaweza kusema ya kwamba chama cha UDA ifikapo mwaka wa 2027 kitaweza kupoteza kwa kiwango kikubwa sana. Ninataka kuambia CS Murkomen, rafiki yangu, CS Murkomen Kibuchumba, wachana na Samson Cheregei. Huyu seneta amejitengenezea jina kabisa kwa Wakenya baada ya yeye kufukuza Silvana Sosoro, huyu kijana mkora kutoka Kisii, kwa seneti. Huyu anatetea Wakenya kabisa, huyu Cheregei. Na Cheregei ukisimama ugavana, nimekuendosi huko nani, unatosha kabisa. Murkomen umepewa kazi. Angalia wakati wa Uhuru Kenyatta aliweka Macharia, wakati wa 2018 mpaka 2022 Uhuru alipeleka maendeleo ya barabara kwingine, akaacha Nandi na sehemu zingine kama Pometi. Pometi kuna pahali inaitwa Rungisha, nimeona barabara chusi, hakuna barabara. Uwezi ukasima nyumba yake inaungua hapa, imeshika moto, unaenda kusima moto kwa jirani, unaacha yako. Tengenezea watu yenu barabara vile Uhuru alitengenezea watu yao. Rais amekupea kazi, sio kuenda kwa mashishi funerals kuenda kutoa utuba huko. Hapana, chapa kazi kama Macharia. Tengenezea wanandi au watu kwa Pometi hawana barabara, wote barabara. Ndio mimi nakuambia, uwezi ukispekti rais atoke huko juu akuje kutengeneza barabara kwenu. Hapana. Uko na malingo kipuli mingi wewe Murkomen, wewe sio mtu mzuri. Mtu mbaya, kichana mbaya kabisa. Na nikisema ni kama huko kwetu Kisii. Huyu mama Imonyonka na yule mbunge alikuwa mzee chimi ya ngwenyi, hakuna barabara kwao. Kasi yao ni kuongea parliament Kisungu mingi, hakuna barabara. Kisii mzima kila pahali iko barabara, rami. Wabasi ndiye naongoza. Lakini ukienda Kitutu chache, yote south na chache north, hakuna barabara, ni morom. Sababu huyu ni mbitina vitina mingi huyu Onyonka. Nilikuwa nafikiri mtu mzuri. Onyonka anaenda nyumbani. Magara, tutapea Magara kiti cha usenator. Magara anashindwa kidogo. Magara ndio the next Kisii senator. Nimemuendorse kabisa. Kisii viti mingi yetu ya UDA. Osora ameharibu, hatutapata watu. Mimi naona hata kwa generation UDA ama Kenya kwa hatutapata viti vile tulipata. Tutapoteza viti mingi kila pahali. UDA wameua, hata huyu kijana anaitwa Marara ameua UDA kabisa. Watu watachagua watu kutoka chama chochote. Mtu anasimama na chama ingine, UDA haitakuwa ati sababu umesimama UDA bigiwe kura. Hakuna kitu kama hiyo. In the next generation, nime predict tutarusi viti mingi sana kama UDA, kama Kenya Kwanza. Nimeona kabisa ukweli kwa mambo. Ndio watu wakuja kusema Cosmo alisema. Marara abatari yule mama Veronica Maina alikuwa. Huyu Marara ni pure. Vichana malingo, sijui kwa nini mnaweka vichana kama hao. Wameharibu chama. Nafikiri baada ya kumsikiza Kasimo Choi, japo kwamba Wakenya wengi wanamuona kama ni mtu ambaye ana adabu, manake wakati mwingine anapozungumza huwa anatumia lugha ambayo sio safi. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka nikuarifu ya kwamba baadhi ya mambo ambayo anayazungumza ni mambo ya ukweli. Vita kati ya Murkomen na Cheregei anayepoteza
ni Kipchumba Murkomen, kwa sababu Kipchumba Murkomen ni waziri. Na Cherargei, mambo ambayo mara mingi huwa anayazungumza kuhusiana na utepetevu wa Murkomen ni mambo ambayo wa Kenya wanaona. Kwa hiyo hata kama Cherargei alikuwa kwa kiwango fulani hakuwa mtu ambaye anapendwa kwa sababu pia ni mtu wa kuropoka, lakini ikifika mahali ambapo anazungumza ile lugha ambayo wa Kenya wanaitaka, basi Cherargei ataonekana kuwa mfalme ama shujaa, na Kipchumba Murkomen ataonekana kuwa ni mtu ambaye ni mtepetevu, mtu ambaye hana umaarufu, yani mtu ambaye hana maana yoyote kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya iwapo hauwafanyii kazi vile inafaa, basi wewe hakuna maana, una maana. Hata rais hayati Mwai Kibaki alikuwa anasema kwamba hauna maana yoyote, wewe ni binadamu ya mafi ya kuku. Manake alipokuwa akiangalia na kuona kwamba wewe ni kiongozi ambaye umechaguliwa lakini unajaribu kufanya mambo ambayo hayamfaidi mwanadamu ama mwananchi, basi wewe hauna maana yoyote. Na pia akaweza kuzungumzia Silvanus Osoro. Silvanus Osoro ifikapo mwaka wa 2027 huenda akapoteza kiti chake cha ubunge, kwa sababu ni mtu ambaye kwa kiwango fulani anazidi kuchapa ile siasa ya kijijini, ile siasa ya vita vurugu, siasa ya kujipiga kifua. Na jambo nafikiri linafanya Silvanus Osoro aweza kuwa hivi ni kwa sababu aliweza kupewa kiti kikubwa sana, na ukiangalia umri wake na mahali ambapo ametoka pale kijijini pale wanasema kama remote, sasa ni jogoo la shambani limefika mjini na anajaribu kuwika mjini, lakini kuwika kwake huenda kusimpe manufaa, kwa sababu Wakenya wengi sana wameweza kukasirika. Tumemwona Silvanus Osoro akiweza kuvamia gavana wa Kisii Simba Arati mara kwa mara, mikutano akiweza kutibuka, na kisa na maana inaonekana kwamba ni Silvanus Osoro. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maneno ambayo Kasim Ochoi aliweza kuyazungumza, ambayo mimi nakubaliana na yeye asilimia mia kwa mia. Kwa hivyo mambo kama hayo huenda yatawaharibia wabunge wengi sana wa UDA, na pia Wakenya sasa hivi pia wameangalia wakaona ya kwamba hawa viongozi tuliwachagua bila kuzingatia ile ability yao ya kufanya kazi, walichagua kwa misingi ya chama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kunitazama, na nakuomba iwapo unanitazama kwa mara ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe. Na ukishabonyeza alama ya subscribe, mpenzi mtazamaji, bonyeza pia alama ya kengele ili ukuwe wa kwanza kupata notification tunapofanya uchambuzi kama huu siku za kesho. Asanteni.